Bwana Harmonize sasa ameamua kuanzisha programu yake mwenyewe ya kuweza kutafuta vipaji, kutaka kusupport vipaji vya mtaani kama the way ambavyo yeye aliweza kusapotiwa, kama the way ambavyo BSS inafanya. So, Harmonize ameamua kuja na Konde Talent Search, moja katika searching ambayo inakuja kutafuta vipaji kutoka mtaani, moja katika searching ambayo inakuja kutafuta wale vijana ambao wamebarikiwa vipaji vingi sana. Na hii hapa aliweza kuiposti kupitia page yake ya Instagram jana akisema ya kwamba kuelekea tukaijaze na ngwanda. Ndugu zangu wa kusini mwa Tanzania, kutana na hili jukwaa linaloweza kubadilisha maisha yako. Kama kweli una kipaji, basi wakati wako ndio huu. Ni programu ya siku 2 kabla ya usiku wa Idi Mosi, mkoa wa Lindi. Tunakutana Ruangwa tarehe 27 mwezi wa 3 ndani ya mwaka huu wa 2025. Anasema ya kwamba nina imani kupitia jukwaa hili tunaweza kukutana na wakina Konde Boy, wengine kibao, kwa sababu tunajua ya kwamba watafika wasanii wengi pale. Akasema ya kwamba fika mapema, jiandikishe, pambania kipaji chako. Hakuna gharama yoyote ya kushiriki. Hashtag msemo wa kwamba vua vaa Samia. So moja katika program ambazo zinakuja siku 2 kabla ya Idi Mosi, moja katika vitu ambavyo vimeweza kuamsha watu wengi sana kuona ya kwamba hii hapa ni nafasi nyingine ya kuweza kupambania vipaji vyao. Hii hapa ni nafasi nyingine ya kuweza kuonesha kile kitu ambacho wamebarikiwa. So Konde Boy ameamua kuanzisha programu hii hapa na ataweza kushirikisha majaji wengi sana ambao wataweza kuhusika pale, akiwemo Wema Sepetu, akiwemo yeye mwenyewe Konde Boy, akiwemo Master J, akiwemo DJ7, akiwemo Luludiva, Kimambo, pamoja na B-Boy ambaye ni producer mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania. So baada ya mitikasi mingi sana kutokea kwake, Master J anakuja kuhusika tena kwenye Konde Talent Search, moja katika searching ambayo inakwenda kufufua vipaji vya watu wengi sana, baada ya kuona ya kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendeleza vipaji vya watu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kukoza vipaji pale mtaani, kwa sababu watu wengi wanaishi maisha magumu, wanaishi katika hali ngumu, lakini wana vipaji vingi ambavyo vinaweza vikatumika kuendeleza maisha yao, kustiri mahitaji yao na vitu vingine kama hizo hapo. So tunamuona kabisa ya kwamba Harmonize ameamua kujitolea tena kuingia katika program kama hii hapa ili kuweza kusupport watu. Tukumbuke ya kwamba kipindi cha nyuma hapa Diamond Platnumz aliweza kutangaza ya kwamba anataka kuwasajili moja katika washiriki kutoka pale BSS ambao waliweza kushinda. Mshindi wa kwanza na wa pili ambaye alikuwepo ni Moses pamoja na Salou Kulwa, moja katika watu ambao walifanya vizuri sana katika jukwaa la BSS na kuonesha talenti zao kubwa zaidi. Lakini one time hatuna uhakika, kwa sababu kuna siku ambayo Master alikuja kufunguka ya kwamba ikitokea Diamond Platnumz kweli akaweza kuwasajili Salou Kulwa pamoja na Moses kutoka DRC Congo, akiweza kuwasajili katika label ya WCB, basi yeye ataacha kazi kabisa ya kuwa judge katika BSS. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwashangaza watu wengi sana kuona ya kwamba ni kwa nini Master J anapata confidence ya kuongea vitu vikubwa kama hivi hapa. Ni kwa nini anapata confidence ya kuweza kujiachisha kazi pale ambapo Diamond Platnumz ataweza kuwasajili Salou Kulwa pamoja na Moses ambao ni washindi ama washiriki wa BSS ya mwaka 2025. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwafanya watu wengi kuamini ya kwamba inawezekana Diamond Platnumz akawa amesema, lakini hawezi akatekeleza ahadi yake ambayo alikuja kuisema kutoka pale. So tunamuona kabisa ya kwamba Diamond Platnumz pia anaonesha lile jicho fulani hivi la kutaka kusupport talent za watu. Tunaona kabisa ya kwamba Diamond Platnumz ndiye mwokozi wa Harmonize ambaye aliweza kumwokota pale Kariakoo na kumpeleka pale WCB, akafanya poa mpaka sasa hivi. Harmonize anafanya vizuri na ana maisha yake mazuri kabisa kupitia muziki. So Harmonize anataka kurudisha fadhila hizo na kuamsha vijana wengine kutoka mtaani kwa kuanzisha Konde Talent Search, moja katika searching ambazo zinakwenda kuibua vipaji vya watu wengi sana. So mimi nataka unipange hapa kwenye uwanja wa comment, unahisi hii Konde Talent Search inaweza kuamsha vipaji vingi kama the way ambavyo watu wengi wanatarajia, ama ni scandal tu? Kwa sababu kuna time ambayo tuliona presenter search ya Wasafi, lakini watu waliweza kushinda, lakini hakuna hatua yoyote ambayo iliweza kuchukuliwa. Wale washindi wote wa ile presenter search ya Wasafi, hakuna yoyote ambaye kwa sasa tunamuona akitangaza sehemu fulani ama akifanya kitu fulani. So mimi nataka unipange hapa kwenye uwanja wa comment, inawezekana hii kweli ni program ambayo ipo serious kuokoa vipaji vya watu, ama ni vile vitu ambavyo vinaendelea tu kwenye mitandao ya kijamii kupashana na vitu vingine kama hizo hapo, kusababisha kwamba vitu visilale, wasanii scandals ziendelee na vitu vingine kama hizo hapo. Mimi nataka unipange hapa kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G2 One TZ official Genius, na hii hapa ni G2 Media.